अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। मसीह मौद अलैहिस्सलाम Halifa mtukufu ayyadahullah taala bin Nasir Aziz anasema kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam anaandika sehemu moja kwamba madamu imara na subra haipatikani basi bayat haiwezi kukamilika. Manadamu anapomwelekea Mwenyezi Mungu njiani anapata mabalaa na matufani ya aina mbalimbali. Madamu hapiti katika matufani haya hawezi kupata lengo lake. Katika amani na katika usalama imara haiwezi kujulikana, kwa sababu wakati wa amani na usalama kila moja anakuwa na furaha na anakuwa tayari kuwa rafiki katika hali hii. Lakini mwenye imara ni yule ambaye anakubali mabalaa ya kila aina na mateso ya kila aina. Kisha Sayyidina alayhi salatu wassalam kwa kusihi sehemu moja amesema hivi kwamba istiqamat na imara inaweza kupatikanaje, kwamba kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia nzuri ya kupata imara. Basi msalieni mtume sallallahu alaihi wasallam sana, lakini msisome kama ni rasmi au kama ni jambo la kawaida, bali kwa kukumbuka ihsani ya mtume sallallahu alaihi wasallam msalieni mtume sallallahu alaihi wasallam ili mupate madaraja, na vile vile kwa ajili ya kupata mafanikio matokeo yake yatapatikana hivi kwamba mtapata matunda ya kupokelewa kwa maombi yenu. Kisha kwa kusihi jumuiya yake Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam anasema kwamba kwa ajili ya kupata imara ya moyo mnatakiwa mufanye istighfar sana. Halifa mtukufu anasema kwamba sasa hivi nitaeleza matukio na riwaya ya masahaba wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam kuhusu subra na kuhusu imara. Na vile vile katika riwaya hii pia inajulikana kwamba namna gani Mwenyezi Mungu alikuwa anawapenda na alikuwa akipokea maombi yao. Hazrat Momin Sahib anasimulia kwamba tarehe 7 ya Januari mwaka 1906 nilienda Balochistan pamoja na familia yangu. Nilipofika kule mwalimu wangu
aliposikia aliyekuwa imamu kwamba nimejiunga na jumuiya, akaanza kunipinga kwa sababu alikuja kadhian, alifanya bayat, kwa hiyo alirudi kule Balochistan. Molvi saheb akasema kwamba anaandika vizuri katika vitabu, lakini anasihi kitu kingine, yani anaandika kitu kingine na anasihi kitu kingine min ghairi ya vitabu vyake. Kwa hiyo anasema nilimwandikia Sayyidina alayhi salatu wasallam barua kuhusu hii, nilipokea majibu. Alisema Sayyidina alayhi salatu wasallam kwamba nasaha yangu ni kutanguliza dini juu ya dunia, na anayepunguza au anayeanguza katika kauli ya Mtume sallallahu katika vitendo vyake, basi yeye ni mwenye laana. Nilipoonyesha jibu hili Maulvi saheb, Maulvi huyu akasema kwamba yeye akasema kwamba je, wewe pia umepata ufunuo? Yani akaanza kufanya mzaha. Mimi nikasema ndiyo, nimepata ufunuo. अखबार में ये पढ़कर कि लोगों को हमारे मुतालिक खुदा से पूछना चाहिए, तो मैंने दुआ की थी और मुझे Kwa kusoma katika gazeti kwamba watu wanatakiwa waulize kuhusu mimi kwa Mwenyezi Mungu, basi mimi nilipata ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mirza Ghulam Qadiani ni mkweli, basi mpokee. Anasema basi mimi baadaye nilipokuwa nikienda sehemu yoyote, basi watu walikuwa wakinifanyia mzaha na walikuwa wakiniita mlinzi na kwa majina mabaya kwa ajili ya kunifanyia mzaha, na walikuwa wakisema kwamba lete paka maud na karatasi maud, yani karatasi iliyoahidiwa lete, yani walikuwa wakisema maneno haya kwa ajili ya kumfanyia mzaha. Na nilikuwa nikifanya maombi katika hali hii kwamba Mola wangu upokee maombi yangu, na nilikuwa nikiandika barua pia kila Jumapili, na nilikuwa nikifanya maombi haya kwamba Mola wangu nipatie maendeleo na nihamishe kutoka hapa, kwa sababu mkurugenzi wangu pia alikuwa mdui wa jumuiya pia. Na nilifanya maombi ili Mwenyezi Mungu anibadilishe kutoka hapa na anipatie kazi bora zaidi. Ilikuwa haikupita hata siku 3 nilienda sehemu fulani, na kule nilipofika nikajiona mimi ni peke yangu. Kwa hiyo nikaanza kumwandikia Sayyidina alayhi salatu wasallam barua. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, katika mwaka mmoja wanajumuiya 12 walipatikana, na nilipata ufunuo chungu mzima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kila usiku nilikuwa nikipata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Riwaya inaendelea uko mbele kwamba kulikuwa mtu mmoja aitwaye Shadi Khan aliyekuwa na duka la nyama, aliyejiunga na jumuiya, na kulikuwa Gul Muhammad pia kule aliyekuwa kiongozi wa mabalochi. Yeye pia alipojua kwamba Shadi Khan amejiunga na jumuiya, basi wakasema watu wasuse wasinunue nyama kutoka katika duka lake, na yeye ni mwanajumuiya, pigeni huyu. Kwa hiyo Waislamu wa kijina wakampiga, na damu ilikuwa inatiririka katika kichwa chake. Kwa hiyo kesi ilipelekwa kwa commissioner, na baada ya kufanya kesi anasema nilipata ilham kwamba nyumba ya Shadi Khan itasalimishwa. Nikawaambia watu wote waliokuwa watu 36, nikawaambia naendeni katika nyumba ya Shadi Khan. Kwa hiyo wote wakaenda kule, na tulikuwa tunasubiri matokeo. Usiku Shadi Khan akasema kwamba mimi nimeota ndoto kwamba nipo katika nyumba, nimeitwa katika nyumba kubwa sana, na kule ni hafla imepangwa, na mtu mmoja amekaa juu ya mimbari, na Sayyidina alayhi salatu wasalam amesimama mlangoni na ananisubiri. Nilipomuuliza, damu ilikuwa inatiririka katika kichwa changu. Sayyidina alayhi salatu wasalam alishika kichwa changu
na akanipeleka karibu na mimbari, yani anaeleza ndoto yake. Na sinam alah salatu wassalam akasema katika ndoto, ikiwa hali ya wafuasi wangu ni hivi, basi nifanye nini? Basi aliyekuwa kule katika mimbari akaita, je, kuna mtu yeyote? Mtu mmoja akaja mbele, aliyekuwa jarnel. Yeye alipewa amri kwamba aende na Shadi Khan. Kwa hiyo mimi nikatangulia, jarnel akanifuata, na nyuma yake ilikuwa wanajeshi, na iliingia katika mji ule na aliona ndoto hii. Na baada ya kuona ndoto hii akasema, mimi sitaki kufanya kesi, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawakamata hawa watu. Na baadaye ilikuja tufani ya maji na nyumba zote zilifutwa isipokuwa nyumba ya Shadi Khan ilisalimika katika tufani ya maji. Harjan Muhammad Saheb wa Abdul Ghafar Saheb anasema kwamba mwaka 1903 tulipata upinzani wa hali ya juu, hususan mimi, kwa sababu mimi nilikuwa mwanajumuiya peke yangu katika Daska, na wale walikuwa wakileta maji wao pia walisimamishwa wasinipatie maji. Na yule aliyekuwa akileta maji akasema, ikiwa mkinizuia mitamwambia mkurugenzi, kwa sababu ni amri yake kwamba nisizuie maji. Na mtu mwingine alikuwa akisafisha nyumba na vivichochororo. Hazur anasema kwa kawaida Pakistan na India Wakristo na watu wa hali ya chini wanafanya kazi hii ya kusafisha mji, na Hazur anasema haitakiwi kwamba tofauti ipatikane, kwamba watu hawawapendi hawa watu. Kwa hivyo yule alikuwa akisafisha akasema kwamba hata Maulvi pia hali chakula pamoja nanyi, wala nyinyi pia hamli chakula pamoja naye. Yani ikiwa nyinyi mkila chakula pamoja nami, ikiwa mkila chakula pamoja nami, basi mimi nitamwacha Maulvi. Yani mle chakula pamoja nami, basi mimi nitamwacha Maulvi. Wao wakafedheheka, lakini waliendelea kupinga jumuiya. Nilimwandikia Sainam alayhi salatu wassalam kwamba watu wanasusa na wanazuia maji yangu na wananizuia niswali miskitini. Ikiwa Ferozdin na Nasrullah wakijiunga na jumuiya, basi jumuiya itapata maendeleo. Sainam alayhi salatu wassalam akaniandikia majibu kwamba usifikirie kwamba mtu fulani akijiunga na jumuiya itapata maendeleo. Endelea kufanya subra na endelea kufanya maombi katika swala. Silsila hii ilianzishwa na Mwenyezi Mungu, itaendelea kuenea duniani, na watu mataifa yote yataingia katika dunia hii, na misikiti itakuwa ya jumuiya. Usiwe na wasiwasi, na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu baadaye jumuiya ilienea, na inshallah taala siku za usoni misikiti yote itakuwa ya jumuiya, hata kama hawa wanafanya upinzani aina gani. Hadrat Abdullah Saheb wal Allah Baksh Saheb anasema kwamba Sayyidina alayhi salatu wasalam alipofariki, nilikuwa kule na maadui walijumuika pale kama ni tamasha, na tulikuwa tumekaa nje, na mtu mmoja akaanza kulia kwa sauti ya juu. Halifa mtukufu wa kwanza akaja nje na akasema kwamba imani yangu kama ilikuwa zamani ni vile vile. Sayyidina alayhi salatu baada ya kumaliza kazi yake amefariki. Sasa ni wakati wa kuonyesha imara, si wakati wa kulia. Kisha kuna riwaya moja ya Khairuddin wa Wald Mustaqim Saheb anasema kwamba mwalimu wangu Alladita Saheb alikuwa mfuasi wa Muhammad Hussain Batalvi. Wakati Muhammad Hussain Batalvi alipoandika gazeti la Ishatu Sunna, alisoma gazeti lile, akasema, ni mtu gani ambaye umeandika sifa yake katika risala, katika gazeti lako? Anaishi wapi? Napenda nimtembelee. Kwa hivyo yeye
alikuja kadian kwa ajili ya kumtembelea sainam alah salatu wassalam. alipokuja kadian sainam alah salatu wassalam alikuwa amelala. yeye akaja na akaanza kufanya masaji ya sainam alah salatu wassalam, na katika hali hii alimwona uso wa sainam alah salatu wassalam, na akasema kwamba hali ile iliyoelezwa katika hadithi kuhusu imam mahdi, basi ile hali inapatikana katika uso wako. huzur akafanya tabasamu na akanyamaza. kisha nikasema kwamba mimi nataka nifanye bayati yako. sainam alah salatu wassalam akasema mimi bado sijapata amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. nilijua kwamba sainam alah salatu wassalam alishachaguliwa, lakini alikuwa hakupata amri ya kuchukua bayat. kwa hivyo baadaye huyu bana alirudi. जब हुजूर ने बैत का इश्तिहार दिया उसी वक्त उन्होंने बैत कर ली. मैंने sainam alah salatu wassalam alipotoa tangazo la bayat, wakati huo alijiunga na jumuiya, तकलीफें पहुंचाई. na मैं खुश एतकाद तो रहा, watu walimsumbua sana, lakini yeye सिर्फ सुस्ती से. alisimama kwa imara 1906 में खुदा ताला के फजल से मैंने आकर दस्ती बैत की. mpaka mwaka 1906 nilienda kadhiana, nilifanya bayet. baada ya kufika kadhian ilikuwa wakati wa dhuhuri. sainam alah salatu wassalam akasema, je, kuna mtu yote anataka kufanya bayet? basi afanye bayet. nilikuwa nimetawadha na nilikuwa karibu na ngazi. mtu mmoja akatangaza kwamba, je, kuna mtu yote anataka kujiunga na jumuiya? mimi mara moja nikaenda kule na nikasema nataka kufanya bayet. करीबन 27 बरस kisha kazi Muhammad Yusuf sahib anasema kwamba और 15 रुपए महवा nilifanya kazi katika serikali miaka 27 महवार से 200 रुपए महवार तक तनख्वाह मिली, na बल्कि ज्यादा भी. nilikuwa nikipata 15 rupia mpaka nilipata 200 rupia. काम आता na wakati wote काम उसके nilipopata shida, basi nilipata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kazi zote Mwenyezi Mungu alifanya. nilipata majaribio mengi, lakini yalipita vizuri. watu wapinzani pia walinipatia majaribio, na wenzangu pia walinipatia usumbufu, lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia na alipokea maombi yangu. कहते हैं कि अहले na kila wakati nilikuwa nikimtegemea Mwenyezi Mungu. anasema kwamba wenyeji wa Lahore हरारे सरहद ने wakaleta tuhuma dhidi yangu kwamba nimemfedhehesha Mtume saa salam, na wakamtayarisha mtu mmoja ili aniue, lakini Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuniokoa, ile risasi haikuweza kupigwa. 9 साल के बाद जेल में बंद कर दिया. दुश्मन नाकाम हुए. खुदा हमारे alipelekwa mahakamani yule mtu na alifungwa miaka 9, na hivi maadui walifedheheshwa, na Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja nami, na ilham ya sainam alah salatu wassalam ilitimia kwamba msituogope katika moto. moto ni utumwa wetu. Nizamuddin Sahib Taylor Master anasema kwamba mwaka 1902 sisi tulienda Lahore kutoka Jehlam kwa ajili ya kuangalia mkutano wa Anjuman Lahore. tulikuwa watu watatu. tulimwona mtu mmoja, mwalimi mmoja alikuwa ameshika Qurani tukufu mkononi, na akasema mimi nashika Qurani, nasema kwamba Mirza amepata leprosy, maradhi ya leprosy, na alikuwa anasema hivi, na alikuwa anasambaza kipeperushi pia. mimi nikapokea kipeperushi kutoka kwake, na nikawaambia wenzangu kwamba twendeni Kadhiana tuone hali ya Mirza Sahib ikoje, ili sisi tuwe washahidi. tukaja sisi sote watatu Kadhian, na tukamwona Sayyidina alayhi salatu wasallam wakati wa swala ya Maghrib, na alikuwa mwenye afya nzuri. sisi tulishangaa kwamba hii ni nini, Maulvi shekhe yetu amesema uongo, au huyu si Mirza Sahib au ni mtu mwingine. kwa hiyo tukalala kule. asubuhi तो आपने फरमाया tukamwona asubuhi khalifa mtukufu wa kwanza, yeye akasema kwamba huyu ni Mirza Sahib ambaye amemwona.
na halifa mtukufu wa kwanza akanionyesha kipeperushi kile kwamba mimi pia nimepata kipeperushi kile. Sasa ni juu yenu umpokee maulwi yenu ambaye amesema uongo na kwa kushika Qurani anasema uongo, au mpokee Mirza Sahib ambaye yuko hapa mbele yenu mwenye afya nzuri. Wakati wa dhuhuri Sayyidina Alayhi Salatu Wasalam alipokuja miskitini, nikaeleza hali yote. Sayyidina Alayhi Salatu Wasalam akafanya tabasamu na akasema kwamba mashehe kwa ajili ya kunipinga wanasema uongo na wanaona hii ni sahihi. Iliandikwa katika hadithi kwamba maulama watakuwa kiumbe kibaya. Kwa kusikia maneno haya nilipata utulivu na nikaeleza kwamba mimi nataka kufanya bayet na hawa wenzangu pia wanataka kufanya bayet. Kwa kuona uongo wa hali hii hatuwezi kusubiri, basi upokee bayet yetu. Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam akasema kufanya bayet hivi haraka si nzuri, bado hamjasikia ninayosema. Ukae siku chache hapa kisha uone. Ikiwa unaona kwamba una yakini, basi ufanye bayet. Isije kwamba ufanye bayet kwa haraka kisha kwa kusikia mashituma ya mashehe murudi nyuma, na umkirudi katika hali hii nyuma, basi mtakuwa mwenye dhambi sana. Kwa hivyo mkae angalau wiki moja hapa kwangu. Sisi tukakaa kimya na tukakaa kule. Baada ya swala Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam akaenda nyumbani kwake, na anasema baada ya muda fulani, mimi kwa sababu nilikuwa fundi wa kushona nguo na nilikuwa nikifanya kibarua, na mimi kwa sababu sikurudi kule akanisimamisha katika kazi, na wenzangu na wote watu wengine pia wakawa maadui. Mwenzetu mmoja alikuwa na duka la sweets. Watu waislamu wote wakajumuika na wakasema kwamba kununua kitu katika duka hili ni haramu. Hata siku hizi hali hii inapatikana katika Pakistan. Mahakama ya Lahore imesema kwamba kampuni ya Shazani ya Ahmadiyya, kwa hivyo yeyote atakayekula atakayekunywa juice yake basi ni haram. Basi yule mwenzetu siku 8 aliendelea kupata usumbufu huu, na baada ya siku 8 aliacha bayet. Kwa hiyo tukabaki watu wawili na tuliendelea kupata usumbufu wa kila aina. Na nakumbuka vizuri kwamba nilikuwa nikilala siku kadhaa bila kula chakula, na baada ya siku kadhaa nilimwendea Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam na nikaeleza hali yote. Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam akasema kwamba ikiwa umeonyesha imara, basi Mwenyezi Mungu atakubadilishia hali hii na atakuletea siku nzuri. Kwa hiyo mwaka mzima tuliendelea kuishi katika hali hii ya usumbufu, na kwa sababu ya kutokuwa na kibarua, na nikarudi tena Qadian na nikalia mbele ya Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam na nikaeleza hali yangu, na nikasema Hazur, niruhusu niende Afrika, labda nitapata faraja. Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam akasema kwamba katika imani mtu anapata majaribio, na ogopa isije ukaenda kule na upate majaribio. Na akasema Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam, nitakwambia kesho ufanye nini. Kwa hiyo kesho yake Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam akasema uende Afrika kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na ukienda sehemu yoyote usiache kazi ya mahubiri. Anasema mimi si msomi, lakini nilikuwa na shauku ya kufanya mahubiri. Kwa hiyo nilikuwa nikizingatia sana tabligh, mahubiri, na niliendelea kufanya mahubiri kule pia. Hadhrat Ghulam Muhammad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba, anaeleza habari ya safari yake ya Lahore. Wakati Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam alipoenda Lahore, kwamba siku zile ilikuwa inatolewa lecture Lahore kule, na vipeperushi vilikuwa vikisambazwa. Chaudhry Alladita Saheb marhum alikuwa akifanya kazi hii ya kusambaza vipeperushi mjini. Kwa kuona kazi yake hii, maadui walimpiga mara chungu mzima. Chaudhry Saheb alikuwa akiweka
vipeperushi na tangazo mjini na maadui walikuwa wakija na walikuwa wakichanua दरख्त लगे थे टालियों के शीशम के एक मौलवी मुखालिफ जिसे मौलवी na kule katika mjini kulikuwa जामा ही उसने miti mikubwa na shekhe moja alikuwa akiitwa shekh tali दरख्तों पर चढ़ na alikuwa akitukana sana na alikuwa akipanda juu ya miti na alikuwa akitukana sana गुलाम रसूल साहब वजीराबादी रिवायत है बयान करते हैं hafadh ghulam rasul saheb wazirabadi ni riwaya yake anasema kwamba safari moja nilienda kadhian किया कि मुखालफीन ने झूठे मुकदमात करके baada ya kufika kule nilieleza habari ya kesi zangu kwamba maadui kwa kula kiapu cha uongo wamenyanganya nyumba yangu sinam alah salatu wassalam akasema kwamba hafidh saheb watu wanapoteza nyumba zao katika harusi अल्लाह ताला की कसम है ikiwa nyumba yako imenyanganywa mwenyezi mungu atakupatia nyumba ingine anasema kwamba wallahi kwa kusikia maneno haya niliacha kufikiria kuhusu nyumba yangu bali nilikumbuka shairi ya zulaikha ये मशहूर है कि जुलैखा ने मिस्र के खजाने देकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदा था ni mashuhuri kwamba kwa kuona hazina ya misri alimnunua yusuf alah salam na alisema kwamba nimetoa hela kidogo na nimenunua mtu mmoja na yeye anasema kwamba mimi pia namshukuru mwenyezi mungu kwamba mwenyezi mungu amenipatia nyumba katika kijiji kitakatifu cha kadian na akanipatia mke na watoto pia कहते हैं लिख देता हूँ कि शायद कोई सही vile vile anasema kwamba nimekumbuka kitu kingine pia huenda mwenye tabia nzuri atapata faida kwa kusikia riwaya hii na ni hii kwamba baada ya kufariki kwa sinam alah salatu wassalam miskitini khaja kamaludin akasema kwamba watu wanaosoma katika chuo cha ahmadia watakuwa mamulla hawawezi kufanya kitu chochote kufanya mahubiri ni kazi yetu haitakiwi madrasa iendelee wakati huo halifa mtukufu wa pili mirza bashiruddin mahmud akasimama na akasema kwamba madrasa ahmadia ilianzishwa na sinam alah salatu wassalam na itaendelea na insha allahu taala maulamaa watapatikana kwa kupitia madrasa hii kwa kusikia hii khaja saheb akakaa kimya na akanyamaza nilihisi kwamba khaja alijua kwamba hawezi kutimia kufaulu katika hila zake na sisi tunashuhudia kwamba kwa kupitia madarasa hii maulamaa wanafanya mahubiri duniani sheikh abdul wahab saheb साहब दीनी मामले में anasema kuhusu mwanajumuiya mpya mmoja सिन्ना बिसिन्ने kwamba yeye alikuwa na mwenye ghaira sana na alikuwa akifuata vizuri jumuiya सीना तान कर खड़े हो जाते हैं alikuwa akisimama dhidi ya maadui ana kwa ana na kwa shujaa sana alikuwa akisimama mbele yao lakini wakati wanapoanza kutukana basi yeye alikuwa akinyamaza sawa na agizo la sinam alah salatu wassalam kwamba wakakusikia matukano muwaombee hadrat mia muhammad zuhruddin saheb anasema kwamba sinam alah salatu wassalam kwa kuchukua baiati yetu akaenda ndani na sisi tulikaa siku moja tu kadhian kwa sababu ndugu yetu munshi abdul ghafur tulirudi haraka kwa sababu alienda kwa ugopa kadhian ili isije watu wasijue kwamba ameenda kadhian kwa fadhili za mwenyezi mungu nilikuwa sina hofu ya mtu yeyote hata ningekaa kule siku zaidi napokumbuka nilipokutana na sinam alah salatu wassalam mara ya kwanza mimi nahuzunika kwa nini nilirudi haraka watu walipojua kwamba nimejiunga na jumuiya wakaanza kunisumbua na walizuia maji yangu na walipiga susa लेकिन खुदा ताला का हजार हजार शुक्र na sisi tulikuwa tukilala siku 2-3 bila chakula tunamshukuru mwenyezi mungu kwamba alinipatia subra na alinipatia imara mia ghulam ahmad sabarai anasema kwamba safari moja nilikuwa nimekaa pamoja na baba yangu katika hafula fulani na hazur anasema करीब ये 60 साल aliandika riwaya hii anasema kwamba miaka 60 iliyopita
tukio hili lilitokea baba yangu alisema kwamba sawa na alama inaonekana imam mahdi ameshazaliwa au atazaliwa hivi karibuni, wakati wote akidhihirika basi umpokee mara moja, kwa sababu kumkataa nabii wa mwenyezi mungu inaleta maangamizo na mwisho pia inakuwa mbaya. Na aliwasihi wahadhiri wote na alisema nikipata nafasi mimi nitampokea mara moja. Lakini kabla ya madai ya sinama alah salatu wassalam baba yangu alifariki. baadaye sinama alah salatu wassalam alidai na mpwa wangu alijiunga na jumuiya, na nilimpinga yeye na nikasema kwamba mamadi atakuwa katika familia ya Sayyid, na nilieleza alama zingine pia kuhusu Imam Mahdi, na nikasema wewe umefanya bayati ya Mirza. Na kakusikia hii mpwa wangu akasema kwamba ikiwa hujiungi sasa hivi basi baadaye utajuta, uende mara moja kule Kadhian na uone. Aliposisitiza sana basi mimi nikaenda Kadhian. Huenda Mirza saheb ni mkweli, na niliona kwamba mimi mwenyewe nitaenda na nitamuuliza mwenyewe Mirza saheb, nikitosheka basi nitafanya bayat. Nilienda Kadhian. Muhammad Hussain Ojle wale alitambulisha kuhusu mimi. Nilipoenda kule sinama alah salam alikuwa msikitini pamoja na mufti saheb, na wakati huo msikiti ulikuwa mdogo kiasi hiki kwamba katika safu moja watu 6 tu walikuwa wakisimama. Nikakaa karibu na sinama alah salatu wassalam na nikasema kwamba nimesikia kwa maulamaa kuhusu Imam Mahdi kwamba atashuka katika mji wa Yemen, atashuka juu ya menara katika mji wa Yemen, yani Isa atashuka kule, na Imam Mahdi ambaye atazaliwa katika nyumba ya Sayyid atakuwa kule chini, na wewe umezaliwa katika nyumba ya Mughal, na namna gani unaweza kuwa Imam Mahdi? Ukinifahamisha basi nitafanya bayat. Sayyidam alah salatu wassalam akaweka mkono wake juu ya bega langu na akamwambia mufti saheb na mwalimu Muhammad Hussain saheb kwamba umpolemeshe, umfahamishe. Na kwa hivyo wakanichukua na wakanipeleka katika chumba fulani na wakanielimisha na wakaniambia kuhusu Imam Mahdi. Basi mimi nikarudi na nikasema kwamba nataka kufanya bayat mara moja, lakini Sayyidina alah salatu wassalam akasema ufanye utafiti zaidi. Kisha baadaye Sayyidina alah salatu wassalam alipokea bayati yangu na bayati ya mtu mmoja alikuwa Kalasinga, na kule nikasema kwamba binti yangu ameposwa na mpwa wangu. Huzur anasema kwamba hapa watu wanauliza swali, jibu lake linapatikana katika riwaya hii. Alisema binti yangu ameposwa na mtoto wa dada yangu na wao si wanajumuia, nifanye nini kuhusu hii? Sayyidina alah salatu wassalam akasema kwamba kukata kipande kizuri na kuwapatia wapinzani si sahihi, wao ni wapinzani wangu, na kizazi kikipatikana kitakuwa kitanipinga. Na nikasema kwamba binti yangu aliposwa miaka 18 iliyopita, sasa nifanye nini? Sayyidina alah salatu wassalam alisema kwamba nilivyosema basi ni juu yako. Na Sayyidina alah salatu wassalam akasema kwamba sala yako pia haiwezi kuwa nyuma ya wasikuwa na jumuiya. Kwa hiyo nikarudi nyumbani na nikawaendea wazazi wa mke wangu na nikaanza kusali sala peke yangu. Watu wakasema, je, huyu amekuwa Mirzai? Nikasema ndiyo, nimejiunga na jumuiya, nimekuwa mwanajumuiya. Kwa kusikia hii baba wa mke wangu akasema kwamba maulamaa kadhaa wamekuja kutoka Lahore na wanasema kwamba ndoa ya binti yako imevunjika. Na mimi nikasema kwamba haiwezi kuvunjika ndoa ya binti yangu kwa sababu huyo kijana ni mwema. Kwa hiyo wakanichukua na akanipeleka nyumbani kwake ili watu wasinipige, na ndugu wa mke wangu walinipinga sana. Na kwa hofu ya hii kwamba isije fitina itokee, nikamwambia mke wangu kwamba mimi naenda kwangu. Lakini mke wangu akasema, kwa nini
ulienda? Na nikasema mimi sijui nia yako ni nini, na mimi nilienda kwa haufu ya fitina. Kwa kusikia hii mke wangu akasema, akawaambia ndugu zake kwamba ikiwa ni swali la jumuiya, basi mimi pia ni wanajumuiya, na msaada wote mnatupatia msinipatie, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Mwenyezi Mungu ni mwenye kupatia riziki. Kwa kusikia hii, baba wa mke wangu akasema kwamba mimi nitakusaidia madamu nipo hai. Kwa hivyo baba wa mke wangu alitupatia ngano na vifaa vingine, na mimi nilikuwa na wakati huo nilikuwa na watoto wawili, Barakat bibi na Ibrahim Jan. Binti yangu ambaye Sinam alayhi salatu wasalam alisema asiolewe na asikuwa mwanajumuiya, mimi nikafanya mpango katika siku moja na nikamwoza na bana Nasir Ahmad, alikuwa mwanajumuiya, na nilikuwa na hofu kwamba dada yangu kwa sababu hii atapata shida, usumbufu. Asubuhi watu wakaanza kusema kwamba Ghulam Muhammad amebadilisha imani yake, na jamaa zangu wasikuwa na jumuiya wakanisumbua na wakanipiga sana. Hazrat Hafidh Nabi Baksh Saheb anasema kwamba mtoto wangu mkubwa Abdurrahman aliyekuwa katika shule ya Taalimul Islam katika darasa la 7, na tarehe 1907 alifariki. Na kwa kusikia maradhi yake nilikuja, na Mwalimu Muhammad Azam alikuwa anapatia matibabu. Nilimwendea Sinam alayhi salatu wasalam, akanipatia vidonge na akasema uchanganye na maziwa na mpatie, na nilikuwa sikumpatia dawa hii na alifariki. Niliomba ruhusa kwamba maiti yake nipeleke Faizul Chak, na Ijumaa ijayo nilipoenda Kadian tena, Sinam alayhi salatu wasalam akasema Mia Nabi Baksh uje, na watu wengi wakubwa walikuwa pale, lakini Sinam alayhi salatu wasalam kalisha upande wa kulia, na akaweka mkono wake juu ya bega na akasema nimefanya maombi sana kwa ajili yako na nitaendelea kufanya, na Mwenyezi Mungu atakupatia neema bora zaidi. Na wazuri anasema baadaye huyu bana alipata watoto. Kuna matukio ya ghaira ya dini pia naeleza. Dr. Tufail Khan Saheb radhiyallahu ta'ala anasema kwamba Sinam alayhi salatu wassalam alikuwa na shani ya hini kwamba yeyote aliyetaka kumfedhehesha na kumdhalilisha yeye mwenyewe alifedheheka. Maulvi Ghaus Muhammad aliyekuwa mwalimu wa Arabi alisema maneno mabaya na makali mbele ya wenzake na mbele ya wanafunzi. Niliudhika sana, nilipeleka malalamiko kwa ofisa. Nilipofika kule mlangoni nikapata wazo moyoni kwamba mkuu wa shule ni Mkristo, yeye hawezi kunisaidia, watu wengine wananihurumia. Kwa hiyo mimi nikasimama na nikafanya maombi kule, na nikafanya maombi, Mola wangu, huyo mtu amemtukana mjumbe wako, huenda kwa sababu ya kutokuwa na elimu au kwa sababu ya ujahili amesema hivi, labda kwa kujua ukweli atatubu. Kwa hiyo nikamwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mola waonyeshe nishani ili wapate funzo, lakini wasipate adhabu kwa sababu ya nishani hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alionyesha nishani hii kwamba huyo Molvi alienda kusafiri katika reli, na katika hali hii ya safari mtoto wake alianguka mara chungu mzima chini, lakini hakuumia. Aliporudi alieleza tukio hili, na nilimwambia kwamba
ulipomtukana sinam alah salatu wassalam nilifanya maombi na nilimwomba mwenyezi mungu akuonyeshe nishani, lakini nishani iwe ya aina hii kwamba usipate madhara. Sawa na maombi mwenyezi mungu amekuonyesha nishani, basi uheshimu nishani hii. Lakini akasema kwa kibri sana kwamba hili ni jambo la kawaida, si nishani ya mwenyezi mungu. Kwa sababu hakupata faida ya nishani hii, mwenyezi mungu akamkamata tena, akapata homa kali, na katika hali hii akafa. Lakini kabla ya kufariki ilikuwa wazi kwamba adhabu hii amepata kwa sababu ya kumtukana sinam alah salatu wassalam. Kwa hiyo akaniita mara kwa mara, na nilipoenda kule akasema kwamba umepeleka malalamiko mbele ya mwenyezi mungu, nimeshajua kosa langu, na nakwambia kwamba wewe ulikuwa mkweli na mimi nilikuwa muongo. Hazrat Hafidh Mubarak Ahmad Saheb, professor Jamia Ahmadiyya Qadian, anaeleza riwaya ya Roshan Ahmad Saheb kwamba Maulvi Khan Muhammad Saheb alikuwa mashuhuri sana katika Punjab na katika bara la Hindi, na alikuwa na wanafunzi wengi sana. Lakini pamoja na hii kwamba alikuwa mashuhuri sana, alikuwa mnyenyekevu sana. Alikuwa hakubali kusikia maneno makali dhidi ya sinam alah salatu wassalam. Safari moja Jalal Pir, mtu fulani alimuita kwa ajili ya kuwasomesha watoto wake, na alisema maneno makali dhidi ya sinam alah salatu wassalam, na akasema kwamba mimi siko tayari kuwasomesha watoto wako kwa sababu amesema maneno mabaya dhidi ya sinam alah salatu wassalam. Hadhrat Munshi Mahmuddin Saheb radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba safari moja Nizamuddin na Imamuddin wakati walipojenga ukuta katikati ya misikiti na nyumba za wanajumuiya, na kwa sababu ya hii wanajumuiya walipata shida sana. Sinam alah salatu wassalam alipeleka kesi mahakamani. Alimwambia Sheikh Abdul Aziz Saheb pia kwamba uwaambie watu wenye heshima katika eneo lako kwamba watoe ushahidi kwamba watu wanapata usumbufu kwa sababu ya ukuta ule. Kwa hivyo nikamleta bana Fakir Muhammad chifu wa kijiji Kadian. Yeye akatoa ushahidi kwamba sisi tulikuwa tukija na tulikuwa tukipita katika njia hii, na baadhi wakati tulikuwa tukija na farasi. Mirza Nizamuddin aliuliza kabla ya kutoa ushahidi kwamba je, umekuja kutoa ushahidi? Na akasema ndiyo. Kwa sababu ya hii Nizamuddin akamtukana, akasema Fakir Muhammad kwamba ukinitukana basi ukija kwangu sisi tutakuadhibu na tutakusumbua zaidi. Na kwa sababu ya hii Mirza Nizamuddin mwaka mzima hakuongea nami. Baada ya mwaka mmoja kwa bahati nilienda Gurdaspur na nilikuwa nimekaa nje ya mahakama kule. Mirza Nizamuddin pia akaja na akasema kwamba Munshi Sahib, kwa nini umenikasirikia? Kwa nini huzungumzi nami? Nikasema nikizungumza nawe na ukisema maneno makali dhidi ya sinam alah salatu wassalam basi mimi nitaudhika. Yeye akasema kwamba mimi naamini Mirza Sahib ni mtu mwema, na kwa sababu yake yeye nimepata faida chungu mzima. Na alisema hii pia kwamba sasa kwa sababu ya Mirza Sahib napata mapato mengi sana. Nikasema ikiwa wewe una mawazo ya aina hii basi na nitazungumza nawe. Ifa Nuruddin Saheb wa Jammu anasema kwamba Mauli Muhammad Hassan Batali alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaswalisha katika msikiti wa Chinia wali, na nikaswali swala peke yangu. Maulvi Saheb baada ya kumaliza swala akaniona na akafurahi kwamba labda mimi nimeswali swala nyuma yake, na akafurahi sana. Nikasema kwamba je, Maulvi Saheb, unaona kwamba mtu yeyote akielekea kibla wakati wa kuswali swala ameswali nyuma yako? Mimi siwezi kusali nyuma ya asikuwa mwanajumuiya, hata sipendi kwamba asikuwa mwanajumuiya asali nyuma yangu. Kwa kusikia hii alikasirika na akasema kwamba wanajumuiya wengine hawana imani hii, hawazuii watu wasikuwa wanajumuiya wasali nyuma yao. Nikasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba ma kana li nabiyin
wallazina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu zawil qurba. अगरचे वो haipaswi kwamba nabii na watu wafuasi wake wafanye istighfar kwa washirikina hata kama ni jamaa zao. मैं बहसीत je itikadi zako si za ushirikina? Na hata kama mimi nikiwa imamu na maamuma wakiwa wasikuwa na jumuiya, je nitafanya maombi kwa ajili yao hii kwamba mola wangu unisamee mimi na usimsamee huyu pia ambaye ni mdui wa sinam alah salam na anamtukana? Nilieleza tukio hili mbele ya sinam alah salatu wassalam, na kwa kusikia hii alifanya tabasabu. Muhammad Azim Faruki saheb anasema kwamba mwaka 1908 katika kijiji और ऐसी तकालीफ नुमा kijiji changu तफसील के लिए एक अच्छे खासे वक्त की जरूरत है, लेकिन इस उम्र के katika kijiji changu maadui साबित कदम रहे walinisumbua, कारी और गैरत को कभी भी दुनिया में न होने दिया, जिसके एवज में अल्लाह ताला ने na wakati wa kila की माली हालत usumbufu na katika kila majaribio alionyesha imara sana, na kwa sababu ya hii Mwenyezi Mungu alimtajirisha na alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Hadhrat Sheikh Zainul Abidin saheb radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba mimi nilikuwa karibu umri wa balegh, nilimwendea Qadian kwa kumwona Sinam alayhi salatu wasalam. Sinam alayhi salatu wasalam akasema kwamba Mia Zainul Abidin, je umefanya mpango wa kuoa? Nikasema hazur, nilichumbia sehemu fulani, lakini kwa sababu mimi ni mwanajumuiya wakawa maadui. Na hazur akafanya tabasamu akasema, we hujafanya bayeti, basi wao walikuwa maadui namna gani? Hazur wao waliniambia kwamba nikuite mkafiri, na mimi siwezi kukuita kafiri. Hata wao akinipatia mabinti 10 siwezi kukuita kafiri. Mwenyezi Mungu atafanya mwenyewe mpango. Mwenyezi Mungu apandishe madaraja ya hawa masahaba wote, na subra na imara ipatikane katika kizazi chao pia, na waendelee kuimarisha uhusiano wao na uhalifa. Leo baada ya swala ya Ijumaa nitaswalisha jeneza 2. Jeneza moja iko hapa, ni ya Amatul Hafiz Khanam sahiba, mke wa Shamsul Haq Khan saheb marhum. Hivi karibuni alikuja hapa Uingereza kwa ajili ya kuishi, na kesi yake pia ilikubaliwa na serikali, lakini tarehe 8 ya April amefariki katika umri wa miaka 81. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye kwa muda mrefu aliwahi kuwa sadr lajna wa Quetta, na baadaye alipohamia Lahore kule pia aliwahi kuwa rais wa lajna. Alikuwa na shauku sana ya mahubiri. Alipohamia hapa Uingereza katika umri huu pia alijitahidi kujifunza lugha ya Kiingereza ili aweze kufanya mahubiri. Alikuwa mwanamke mwema sana na mwenye kufanya maombi, na alikuwa akizingatia swala, na alikuwa akisafali sali nafali, na alikuwa akiwahudumia wanadamu. Alikuwa akipenda sana uhalifa. बच्चों की तरबियत का बहुत ख्याल रखती थी और उन्हें हमेशा खिलाफत Alikuwa na imani sana, alikuwa akizingatia sana malezi ya watoto, na kila wakati alikuwa akiwasihi kwamba wao waimarishe uhusiano wao na uhalifa, na alifanya wasia ya 8%. Nimeona उस्मान खान में उनकी 4 बेटियां hali yake ya mapenzi ya jumuiya ilikuwa mfano kwa wengine. Ameacha mabinti 4 na watoto wa kiume 3. Alikuwa dada wa Dr. Mujibul Haq Khan saheb ambaye ni zaim ala wa hapa. अल्लाह ताला इस Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya malezi yake, watoto wake pia wanaitumikia jumuiya na wanapenda sana uhalifa. Mwenyezi Mungu aendelee kuonyesha kuongeza mapenzi haya, na hali hii endelee kupatikana katika kizazi chao pia. Na kwa sababu ya hii roho ya marehemu pia ipate utulivu huko akhira. Jeneza yake baada ya swala ya Ijumaa nitaswalisha, nitaenda nje na nyinyi mtaswali hapa misikitini.
jeneza ya pili ni ya bana sayid muhammad ahmad saheb aliyekuwa mtoto wa sayid muhammad hafidh saheb aliyekuwa sahabi wa sayyidina alayhi salatu wassalam. mama yake pia ustani sardar begum sahiba pia alitumikia jumuiya kwa muda mrefu sana msikiti kule shuleni. alikuwa si sahabi, alifanya bayat wakati wa sayyidina alayhi salatu wassalam, lakini hakumuona sayyidina alayhi salatu wassalam katika maisha yake. Sayyid Muhammad Ahmad sahib alikuwa ndugu wa kulea wa mtoto wa halifa mtukufu wa pili aitwaye Khalil Ahmad. vile vile sahibzadi Amatul Basit pia alikuwa dada wa kulea wa kaka yake. mtoto wake mmoja Munawwar Ahmad sahib ni mke wa sahibzada Mirza Rafi Ahmad sahib. mtoto wake mmoja anaishi hapa Skontof. mtoto mmoja anaishi huko Marekani na vile vile na watoto wengine. Mwenyezi Mungu apandishe madaraja ya marehemu na amghofirie. watoto wake pia waendelee kuimarisha uhusiano wao na jumuiya. yeye mwenyewe pia aliwahi kuwa rais wa jumuiya miaka 22 huko Defense Lahore, na kwa juhudi sana alijenga huko nyumba ya wageni kule Lahore. katika ulinzi wake alijenga ile nyumba. Mwenyezi Mungu aendelee kupandisha madaraja yake. jeneza yake ni ghaibu. nitasalisha jeneza yake pamoja na jeneza iliyoko hapa. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.